Ukisikia wema umemponza, ndio hii hapa. Yaani jamaa katenda wema alafu wanataka kummaliza. Ilikuwa siku moja ambapo content creator mmoja kwa jina la Zack alijifanya kipofu ili aone ni nani atakayemsaidia. Baada ya dakika chache akatokea Curtis Dixon, mzee mwenye maisha ya chini sana. Zack alipomwomba msaada, Curtis alimsaidia na hata akampa hela yake mwenyewe, pesa ambayo alikuwa ameipata baada ya kuuza pete yake ya ndoa, kwa sababu mke wake alikuwa amefariki. Zack akamrudishia Curtis ile pesa na akamwambia, mimi sio kipofu, ni pranki tu hii mzee. Kisha akampatia dola 1000 sawa na milioni 2.5 za Kitanzania. Basi video ile ikaenda viral sana mitandaoni. Watu wakaguswa sana na wakaanza kujitolea kumchangia Curtis. Na huwezi kuamini, walifikisha dola 100,000 sawa na milioni 250. Maisha ya Curtis yakabadilika. Akapata nyumba kali, gari kali na maisha mazuri. Lakini mambo yalienda vizuri mpaka siku moja ambayo alipokuwa anaendesha gari lake akatokea mwanamke mmoja ambaye alimuomba lift. Curtis alimpatia kwa sababu yeye ni mtu mwema sana na anapenda kusaidia wengine. Lakini alipomfikisha yule mwanamke anapoenda na alipokuwa anashuka, boom, Curtis akajikuta amezungukwa na majambazi akiwa amewekewa bunduki kichwani. Wakamchukua wakampeleka mpaka ATM na akatoa pesa zake zote zilizokuwepo benki. Kisha wakampeleka msituni, wakamwagia gari lake mafuta na kuwasha kiberiti. Kisha wakaondoka wakiwa wamemwacha Curtis ndani ya gari. Kwa bahati nzuri, baadhi ya wasamaria waliokuwepo karibu walimwahi na wakamwokoa. Curtis akanusurika kifo. Kesi ilifika mahakamani, polisi wakaanza kufanya uchunguzi na kilichogundulika kilikuwa ni cha ajabu sana. Aliyehusika na mpango mzima alikuwa ni mpwa wake mwenyewe, yaani alikuwa anamuita Curtis mjomba.